igogo kongo thengio muno njeri ni mimi kevoji umenimaliza na uyo muhindi moikieja alafu uko na nywele smart sana waambie inaitwa aje then waambie wa subscribe kwa YouTube channel yangu oo wacha nikupin watu wa kusubscribe subscribe to his YouTube channel anaitwa nani ndio hiyo nimempina hapo every Sunday tutakuanga hapa na wewe I'm an entertainer looking forward to make a smile on every face yes that's my intention also doing good to everyone my workmates friends and strangers oh Kevoji manze blessed barikiwa sana I believe in doing good mimi naweza taka page yangu pia ikuwe ina benefit everyone it shouldn't be mine alone if you will meet your future husband in my page I wish you the very best if you'll meet your future wife kwa page yangu kama hapo ndipo utapata job kama page yangu ndio itafanya page yako i grow use my lives zangu nitakuwa na wa allow mji market mjiuze you know whatever unauza just do it on my page but on my life but si ati na post kitu uko na mudwe kila link yake hautaiko mimodo mwe I don't find that okay but kama ile live yangu ndio itafanya aki modo aomoke modo tolewe daga mugoda okoro akomenyohoro wa maono through me please do it okoro ni modo toire ethaga mwana tuge tu haha tumuhoere hanini kila mtu aseme kila mtu tumeni ka line kamoja hapa kama ombi tuombe huyu Mungu amuonekanie through my page I want to be a blessing to everybody's life mimi Kevo G Yeah, on the mic.